Okay, jamani karibuni tena katika darasa la Mishi Mapenzi Advisor. Tuko hapa kwa ajili ya kupeana ushauri kwa lengo la kubadilika na kuenjoy maisha yote ambayo yako katika level ya mahusiano na ndoa kwa ujumla. Katika kurasa zangu za kijamii utanipata kama Mishi Mapenzi Advisor. Naomba mnifollow na hapa YouTube usisahau kusubscribe na ninakuomba sana kwamba usipite bila kuacha comment yako, like na share ili wengine waweze kupata hili darasa. Tunaenda zetu darasani. Leo nina darasa ambalo linaenda kuwatija kwa wale wanawake ambao kama kweli unahitaji kuwa kwenye mahusiano ambayo yako serious. Tukisema mahusiano ambayo yako serious kwa maana ni yale mahusiano ambayo yanakwenda katika hatua ya kufikia tamati ya ndoa moja kwa moja. Sasa kuna vitu vingi sana huwa vinatokea watu wakiwa kwenye mahusiano. Unakuta mtu anabadilika ghafla, yani unakuta mwanaume anabadilika ghafla, au unakuta mwanamke ana change. Yani haujui hapa katikati kuna vitu gani ambavyo vinampelekea kwa hivyo. Lakini leo target yangu kubwa ni kwenda kukutajia sababu ambazo hupelekea mwanaume kumkwepa mwanamke wake, ama kitu ambacho kinamsababisha mwanaume aweze kukukwepa. Yani wakati mwingine akikuona yule unakuja anakukwepa, unaweza ukampigia simu harespond, unatuma text harespond. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaingia WhatsApp unamtumia message inaika brutic alafu halesponi. Ni kitu ambacho kinauma, lakini sometimes ni kitu ambacho wanawake wenyewe tunakisababisha wanaume kuwa hivyo. Sasa unatamani kujua sana ni sababu zipi ambazo humpelekea mwanaume kuwa ni mtu ambaye anaignore simu za mwanamke wake, hajibu text za mwanamke wake. Ni rahisi sana. Naomba sikio lako ili niweze kukuelezea kwa makini zaidi kama kweli unahitaji kuwa kwenye mahusiano ambayo yako serious kwa wewe mwanamke mwenzangu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifahamu unapokuwa kwenye mahusiano, mahusiano sio level ya kumaliza matatizo yote. Yaani wengi wakiwa kwenye mahusiano huwa wanahisi kwamba mahusiano yanaweza yakanilipia kodi, mahusiano yanaweza kanipeleka vacation, mahusiano yanaweza kanipeleka shopping, mahusiano yanaweza kanifanyia kila kitu. Lakini sio kweli, kwa sababu level ya mahusiano ni tofauti na level ya kufika kwenye ndoa. Kwa hiyo jinsi ambavyo watu wanaishi kwenye mahusiano ni tofauti na watu wanavyoishi kwenye ndoa. Sasa kwa nini mwanaume anakukwepa? Ni kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye hapendi mwanamke ambaye wa matanuzi. Nikisema matanuzi tunaelewa ni yule mtu ambaye hafikirii kuwa kama kuna kesho. Hafikirii kwamba kwenye maisha kuna kitu ambacho kinaitwa akiba. Hafikirii kwamba kwenye maisha kuna kukosa. Wanawake wengi ni watu wa matanuzi sana. Kuna namna ambavyo wanaishi. Yani yeye hajui kupika, hajui kufua, hajui kufanya chochote. Anachojua ni kusafisha mwili wake. Kwa nini? Hivi vyote anataka pesa ya kufanyia shughuli zote hizi. Yani chakula ni cha kununua. Yeye ni mtu wa kwenda maclub. Yeye ni mtu wa kwenda zile sehemu za matanuzi. Nikisema matanuzi tunaelewa, na matanuzi huwa yanatumia pesa. Sasa unapokuwa kwenye mahusiano na mwanaume, unapotaka kufanya matanuzi, fanya kupitia pesa zako binafsi na sio kutegemea pesa za mwanaume. Baadhi ya wanawake wanaume zenu wanawakwepa kila unapokuwa kwenye mahusiano unaacho. Kwa nini? Kwa sababu ya matanuzi. Yani unapenda kula bata kupitia mgongo wa mwanaume. Hayo ni mahusiano. Alafu mwanaume, tunasema mwanaume sio yani sio yeye kampuni ya kutoa pesa vile ambavyo unajisikia kutumia hizo pesa. Mwanaume pia ni mtu ambaye naye ana vitu vyake vya kuvifanya. Mwanaume pia naye ana mambo yake ya kuyafanya. Pia naye anahitaji muda wa kujipatia matanuzi fulani hivi ambayo ya ile kupumzisha mwili, kwamba nimetafuta pesa, nimechoka, natakiwa kupumzika. Sasa unakuta mwanamke mwingine yeye ni mtu wa matanuzi. Yaani akiwa kwenye mahusiano inafika tu mpaka mwanaume anasema kitu gani kilinisababisha mimi nikamuapproach huyu mtu nikaingia naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo unakuta ukimpigia simu hapokei. Atapokea nini wakati wewe ni mwanamke wa matanuzi? Alafu yeye sio wa level hizo za matanuzi. Wanaume huwa hawapendi mwanamke wa matanuzi. Mara leo upo huku, kesho upo huku, kula yako tu chakula, watu wa delivery, hapendi. Yaani wanaume hawapendi. Ukitaka kuharibu mahusiano uliokuwa nayo, jaribu kuwa mtu wa matumizi.
Yani wewe ni matumizi kila kitu kwako, delivery, siji chakula, delivery. Siji kitu fulani, delivery. Siji hivi na hivi, wanaume waga wapendi vipengele vingi. Hii nakupa kama ushauri kwa wewe mwanamke mwenzangu ambaye unapenda kufika hatua nzuri ya mahusiano na wewe mwanaume wako, unapenda kuishi maisha ya furaha kwa huyo mwanaume wako. Jitahidi kuacha matanuzi mengi sana kwa sababu ukitaka kufanya matanuzi ni vyema ukafanya kupitia pesa zako, ila kama uko na mwanaume kwenye mahusiano, sikushauri ukawa ni mtu ambaye wa matanuzi kwa sababu mwisho wake ni mbaya sana. Kuna baadhi ya watu wako kwenye mahusiano lakini wamepoteza direction ya maisha. Kuna watu walikuwa kwenye mahusiano lakini wamepotezewa direction ya maisha na wanawake. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwasikiliza kile kitu ambacho wanakitaka na wako kufanya. Mwanamke anakuambia twende club, baby nataka sijui nini, unafanya. Kwa inafika hatua mwanaume unashindwa hata kuweka akiba kama mwanaume, haipendezi. Na kama mwanamke uko hivyo, jaribu kuchange hiyo tabia. Mwanaume atakuwa na response simu zako, atakuwa anajibu text zako. Lakini ukiona ujibili au mwanaume anakukwepa, yani hataki tu kuonana na wewe, hakikisha unajitathmini, je, wewe sio mtu wa matanuzi? Sababu nyingine ambayo mwanaume humsababisha mkwepe mwanamke ni mtu wa matumizi. Matanuzi na matumizi ni vitu viwili tofauti. Matumizi ni yule mtu ambaye yani yanagharimu pesa nyingi sana. Wanaume huwa wanapenda mwanamke ambaye ana uwezo wa kuweka akiba, na mwanamke huyo huyo awe na uwezo wa kutumia vitu kidogo kidogo. Mwanaume huwa anafurahi mwanamke akiomba labda pesa, anaomba pesa kiasi fulani, lakini ile kiasi cha pesa hakitumii chote, anaweka akiba. Hata wale watu ambao wako kwenye ndoa utakuta labda mwanaume anaacha 1,500 kwa ajili ya matumizi. Lakini huwa anatarajia kwamba pesa hii utamwambia kwamba kiasi cha pesa kimebaki kiasi fulani, naomba uniongezee. Sio anakupa leo kesho pesa umemaliza. Wanaume huwa wapendi mwanamke wa matumizi sana kwa sababu inachosha, na kutafuta hela ni kugumu sana. Yaani ni kugumu. Kuna wanaume wanajidhiki hadi kula kwao wenyewe binafsi ili tu wamfurahishe mwanamke wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kwa unakuta kila siku mtu anaomba hela, kila siku anaumwa yeye, kila siku sebi zinamwadidikia yeye. Yaani kila siku matatizo yako kwake yeye. Kwa hiyo unakuta mwanaume anakukwepa kumwambia baby nahitaji tuonane, anakuambia niko busy ama sina muda kuonana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa matumizi huwezi ukafika naye mbali. Mtu wa matumizi huwezi ukapanga naye malengo kwa sababu malengo yanahitaji pesa. Na hizo pesa yeye anazihitaji katika matumizi yake, wakati mwingine ni binafsi. So hamwezi mkaenda wote safari moja. Itakuwa huyo anakwenda kushoto, mwingine anakwenda kulia. Kwa hiyo jitahidi usiwe mtu wa matanuzi, jitahidi usiwe mtu wa matumizi. Lakini cha mwisho, mwanaume huwa hapendi mwanamke ambaye hapendi kujishusha kwa mwanaume wake. Yaani kujibizana yeye, wanaume uaga hawapendi. Kwa hiyo unakuta mtu anakubloku, hataki kukuona, mahusiano yanaishia hapo. Vipo vitu vingi sana ambavyo hupelekea sababu za mwanaume kukukwepa. Unaweza kanicheki katika WhatsApp yangu nikakusaidia ili uweze kuboresha mahusiano yako. Naitwa Mishi Mapenzi Advisor. Kumbuka kuwa natural energy wapo kwa ajili yako. Mpaka wakati mwingine.